Mtazamaji, baada ya Rais William Ruto kuhudhuria hafla wazwa kwa Mfalme Charles III pale eneo la Uingereza London, jioni hii ya leo ameweza kupatana na baadhi ya wawekezaji na kuelezea sababu ya muhimu ya kuwa na uhusiano bora, kisha kuja kuhakikisha kwamba kuna wawekezaji kutoka Uingereza hapa nchini Kenya na kuja kuhakikisha kwamba kuna nafasi za ajira zaidi alivyoahidi kwenye kampeni zake, alikiandika kwenye mtandao wake rasmi. Kisha ya pale rais atakuwa anaelekea Netherlands pamoja na Israeli. Baada hapa atakuwa anarejea huko nchini Kenya. Hapa kwenye TNG tutakuwa nakupa updates, endelea like, kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wa Facebook. Jina langu mimi ni Omache, don't forget to subscribe.